So this is your home? Yeah, this is my hood. So this is where you grew up? Yeah. All this hostile condition, baby. Can you imagine? Why? Ay, now it's Anwar. Anwar! Ay, mono wa nyomba! Ay, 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 ay. Yes. Acha nikufundishe salamu. Okay, okay. How we do it in Nairobi? Aya, yeah. Nairobi. Hebu yeah. Tena nione kama nimenyita. Okay, ni sawa eh. Ah, tukeke gige ginyoyo. Yes. Hi. Hapana. Ai, huyu hajui you? No. Ana don't do that. Okay, mambo. Poa. Na huyu ni nani? She's my mamas. Mamas. Yeah. Si mama yako kwa nyumba. Kama. Ama ni aje? Yeah? She's my stoof. Stoof. Stoof kumaanisha nini? Ooh. Sasa mamas stoof. You are ujui? Yes, Miss Joey. Shika, get this one. Na uchanuke, unasikia? Sasa hii ni ya? Ujichanue nayo. Ujichanue ni chanuke. Yeah. Yeah, weka kwa mfuko, wende ujichanue na hiyo. Okay, ni sawa basi, haina shida bwana. Hi. Tuko wapi? Na ni viatu. Huko tunashindaga hivi bwana, hata sasa hii niko sawa, imagine. Wow. Yeah? Au dungui na mawe? Mawe hata haziwezi tudunga. Mimi hata ndio nadunga mawe. Wow, tumezoea kukaa hivi kabisa. Yeah. Hey, Buddha! Yeah. You can take this one, this one. Take care. See, you can't get it. Isn't it? Kumbuke. Wow, jangalia. Wow! Oh my God! Mani da mekuwa mtu poa aje. Hii mpaka kashati bwana mtu akiona hivyo hadi kona tumashimo. Wow, uje una shati kama hii. Mimi sijaiona. Sasa unaenda wapi? Sasa nimeenda kulima. Kulima? Eh, nimeenda kulima bwana. Toka nikuache ukilima bado unalima. Hadi kiatu. Hata hizi nitakuachia ipinge. Inakaa gorofa. Hmm? Hadi ya madam, wewe to shiny. Thank you. Wow, si mnakaa smart. Thank you. Wow, hadi nywele. Hii ni human hair. Hii inasongwa na watu watano. Eh, mama amezunguka. 5 good days. Hii ni 5,000. 5,000. Eh. Hiyo ilikununua ng'ombe. Eti ng'ombe. Walahi. Hey. Kama ng'ombe mayaga hii. Let's go this. Yeah. Kimu na kasi mwana. Shosha kwa nyumbani. Shosh. Hiyo ni nini? Kwani niko hiji ingine? Huyu ni nani? Ni rafiki yako? Yeah, he's my old friend. Shosh nedo. Shosh. Sasa wewe uko sijui shosh, sijui stuff. Oh, shosh. Sasa hiyo shosh. Huyu jamaa hata wewe sema ni alikuwa anasoma na yeye hapa sijui umelelie. Yaani umeenda kila kitu imebadilika sasa Nairobi bwana. Yeah? Nairobi. Na hata simu kienda hata wana mimi siku moja mnitafutie ka kitu na huko. Bora uoge. Next time tutaenda na wewe. Uoga nitaoga. Huyu tulikuwa tuna January. Tutaenda na wewe. Utakunywa soda? Eh, ndio nyuma. Lakini huyu January acha nikwambie. Kuoga nitaoga. Si unajua mimi tunaogea pale kwa mto. Hapana. Tutampa ya viatu. Yeah. Kuna zile zenye I think I'll give you some shoes. Juwezi tufuata mguu. Yeah. Okay, sawa na hizi naweza weka. Those are yours. Okay, ni sawa kina basi. Sasa si kwa kusasa sio unakumbuka ni wapi ni pale chini. Pale tu. Eh, na hii. Hapo hapo nje sahi. Na hii shamba si unajua tu hii. Sasa naenda kulima. Hapa nilikuwa nachezea cha dadi na cha mama hapa tukiwa wadogo. Can you imagine playing such games? Yeah. Unacheza hapa kalungu. Oyo. Hadi hide and seek alikuwa anashika wa kwanza kila wakati. Ile brigi sio bantule. Aje tagwale wabe. Character kalongolongo. Wow. Siwezi kumbuka sahi. Huyu alikuwa dereva. So umesema January tutaenda na nyinyi? Eh. Yeah. Promise. Promise. Can't cheat. Niyo mtu ujibu aje. Kandai. Oh. So January tunaenda na nyinyi. Yeah. Can't cheat. Kandai. Thank you eh. Hii. Hey, waki. Bye. Tam, usiniache next time. God. Hata mimi nitatoka kichagi siku moja hata mimi niende Nairobi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Subscribe, like, comment, and share, and hit the notification bell.